Wadau, hapa penye na stay, kuna kuanga na waterfall. Na for a long time, maji kwangu imekuwa therapy. So hii ndio place muenda natulia, napiga meditation zangu tu pale. Na so hii siku manzeka nimetulia tu hivi, nikaangalia hii place nikasema wow. Na hii place inaweza kuwa noma sana for photography. So nika call mabishte wangu. Nikawambia ni aje, niko na ka idea. So hapa ni Njoki, hiyo upiga ma makeup hivi, na model wangu naitwa Winnie, na pia kulikuwa na model aliitwa Bansi. So wanapiga ma makeup zao tu pale, and then tawa introduce kwa ase wawili nilikol, moja naitwa Mandela, one of the best photographers maze ni mekama cross, na pia tukona boy flani naitwa Steve-O. Steve-O wanga mnoma sana for PR, na pia wanakuanga marketer wetu wa AYB Concepts. So ma makeup zikiendelea tu pale, wacha nikupigie story yangu. Hey, place inaitwa Katitika. Ni waterfall tu. Iko hapo tu nyuma ya hawa yangu. Na hii place mazee wanga kali sana. Kama unataka kushoot, unataka kufanya mashoot zako, unaweza kama. Kunanga kulipisha. So, model wangu pale anaiko kwa maji. Anapitishwa pale na Steve-O. Na hii ndio base ya kwanza tulipiga mapicha mazee. Ilikuwa place kali sana. Na nitakuwa na kushoot hizi mapicha vile zinakaa. So, about Mandela, ndio amevaa tisho ya red hapo. Ndawapigia story yake baadaye kwa the next episode. So, Katitika inakaa hivi. Nwanda na shini nikirudia hizi shots ndio na hii area vile ni noma. Wagwana. Na so, place maze mukuja tunatulia. Hata saa zile tu hakuna kitu nafanya, ndio base mukuja kutulia. So, Bansi, kwa pale anapigua ma makeup zake. Yeah. Na pia nitakuwa na tujoin one mapicha zake pale vile ni noma. So, picha ndio hizi. Wini pale, tulianza na picha zake. Pale nikamwekelea mabawa. Bansi ndio huyo. Bansi pia ni model wetu manzi. Amekuwa kituokolea sana. Hizo ndio mapicha manzi. So, next time unataka kupiga picha, tutafute tujoin ya aje au sio. Keep it right here.